Naam, swali lingine linasema, nauliza kuwa unaweza kusali qiyamu leili huku unasoma Qur'ani na umeshika msahafu? Inajuzu sala yote ya sunna kusoma Qur'ani katika msahafu na sali inajuzu, lakini maulama sisi hawapendelei, wanaona bora usome sura fupi wanahushua kushinda kusoma msahafuni. Inakuwa hushua inakuwa ndogo, unapoteza roho ya ile sala yenyewe. Lakini katika sala sunna ukisoma haibatiliki, yani katika sala sunna, sala faradhi faridha, la utafanya hivyo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.